Shal TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 14 ya mwezi wa 9 mwaka 2020, siku yako pendwa kabisa ya Jumatatu. Tukianza na gazeti la Jamvi la Habari, upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Anti Zekeli na muacha Shamsa awe msemaji wangu. Ihefu waipapasa Luvu Shooting 1-0. Ni kwamba klabu ya Ihefu imeweza kumpiga goli 1 Luvu Shooting, wakati Luvu Shooting wao hawajashinda bao lolote. Mauzo ya jezi za Yanga yavunja rekodi. Ni kwamba Yanga wamevunja rekodi kwenye mauzo ya jezi kwa mwaka huu. Aston Villa yaichapa Manchester United 1-0 Villa Park. Ni kwamba Aston Villa wameweza kuwapiga goli 1 Manchester United pale Villa Park au kwenye uwanja wa Aston Villa. Naomi Osaka bingwa US Open wanawake 2020. Habari hizi ni kuhusiana na mchezo wa tenisi. Gazeti lako pendwa kabisa la Jiji, upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Aubameyang afikia rekodi ya Pires. Seven ataja mawili kikwazo ubingwa. Ni kwamba kocha wa Simba Seven ametaja sababu ambazo zinaweza kuwa kikwazo kwa Simba kuchukua ubingwa kwa msimu huu. KMC yashtua wengi vipi elo. Gazeti la Uhuru upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Arteta matumaini kwa Aubameyang. Ni kwamba kocha wa Arsenal Arteta ana matumaini makubwa kabisa kwa mchezaji wake Aubameyang. Alama ambayo Simba ilivunja juzi kwenye mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kocha Steven achimba mkwala. Ni kwamba kocha wa Simba ameweza kuchimba mkwala pale Msimbazi. Maxime aipigia hesabu Yanga. Ni kwamba kocha wa Kagera ameipigia hesabu mapema kabisa Yanga kuelekea mechi yao ya Jumamosi. Sarpong ahidi makubwa. Ni kwamba mchezaji wa Yanga Sarpong ameahidi makubwa kabisa pale Jangwani. Majira upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Mo atuliza benchi la ufundi wachezaji Simba. Mtibwa watangaza kiama. Baada ya Simba kudraw na Mtibwa, basi Mo ameweza kuwatuliza wachezaji wa Simba na benchi la ufundi kwa ujumla. Yanga mbioni kutangaza zabuni ujenzi wa uwanja. Kwamba klabu ya Yanga ina mpango wa kujenga uwanja. Nipashe michezo kuna habari zifuatazo. Klopu huyu Salah ni mchezaji maalum. Ni kwamba kocha wa Liverpool amesema kwamba Mo Salah ni mchezaji maalum sana pale Liverpool. Samata sasa aanza kukimbizwa Aston Villa. Seven safari ubingwa Simba tunaianza Jumapili. Ashukuru kuondoka na pointi Mtibwa, asema biashara United wasubiri. Ni kwamba Seven amesema kuanzia mechi ya Jumapili basi wanaanza safari ya kuchukua ubingwa au safari ya kuelekea ubingwa. Pia ameshukuru kuweza kupata pointi 1 pale Morogoro. Habari leo michezo kuna habari zifuatazo. Akina Madii wapamba uzinduzi wa Umi Mwalimu. Naomi ashinda taji la Grand Slam. Steven aifikiria biashara. Ni kwamba kocha wa Simba kwa sasa anaifikiria mechi yake zidi ya biashara. Pwani mabingwa wapya liaza taifa. Gazeti lako pendwa kabisa na Mwananchi michezo kuna habari zifuatazo. Viungo Mtibwa wampa Steven kazi nyingine. Ni kwamba viungo wa Mtibwa wameweza kumuonyesha Steven makosa ambayo Simba yapo na wanatakiwa yafanyie marekebisho. Pwani bingwa wa jumla Arusha safi liaza taifa. Gazeti lako pendwa kabisa la Mtanzania michezo kuna habari zifuatazo. Jaden akanusha kutoka na Sofia Rechi. Uwanja Yanga wafikia pazuri. Ni kwamba klabu ya Yanga ipo kwenye mipango ya kujenga uwanja wao. Mtibwa ya muibua mwenyekiti wa zamani Simba. Ni kwamba klabu ya Mtibwa imesababisha mwenyekiti wa zamani wa Simba aweze kutoa ya moyoni. KMKM yapania kufanya makubwa ya Ligi Kuu Zanzibar. Gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. Unaambiwa Lacazette kasema haondoki. Ni kwamba mchezaji Lacazette ataendelea kubaki pale pale Arsenal. Anasepa Koeman anataka kuibomoa River. Ni kwamba kocha wa Barcelona anamuinda mchezaji Mo Salah wa pale Liverpool, na wenda mambo haya yakikamilika basi wenda Mo Salah akatua pale Barcelona. Mechi ijayo EPL ni big match kati ya Chelsea vs Liverpool. Mechi hii inachezwa Jumapili Septemba 20. Gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Luis Naboko mzigo ule ule. Ni kwamba Luis Naboko wanaendeza combination yao kali kabisa ili wakishana piga mpira mkali kabisa pale Simba. Mkoko ashtua
Waarabu wanamtaka, Yanga ikizubaa imeumia. Ni kwamba baadhi ya klabu za Waarabuni huko zinahitaji huduma ya mchezaji mkoko ambaye ametua Yanga msimu huu. Hasa sehemu ya chini hapo naambia moto uliwaka. Habari hii ni kuhusiana na mechi ya Yanga na Bea City ambayo ilichezwa siku ya jana, ambapo wachezaji wengi wa Yanga walionyesha uwezo mkubwa kabisa na kuweza kushinda goli 1-0 dhidi ya Bea City. Wakati mechi inayofuata kwa Yanga ni Kagera vs Yanga. Mechi hii inachezwa Jumamosi Septemba 19. Sehemu za pembeni kuna habari zifuatazo: Pwani, Arusha zagawana dhahabu. Anasepa Kwema anataka kuibomoa Liverpool. Ni kwamba kocha wa Barcelona anataka kumchukua mchezaji Mo Salah kutoka pale Liverpool. Gazeti lako pendwa kabisa la Champion unaambiwa achana na ushindi wa Yanga. Huyu Kalions ni mtu na nusu. Ni kwamba uwezo ambao mchezaji Kalions kutoka pale Yanga alionyesha siku ya jana ni uwezo wa hali ya juu kabisa, na amethibitisha ni kwa namna gani Yanga imepata mchezaji mzuri. Steven aweka hesabu kali dakika 540 bongo. Ni kwamba kocha wa Simba Steven amejipanga vizuri kwa kisha anazitumia dakika hizi 540 akiwa pale Simba. Kigogo afunguka Lostam kununua Yanga kwa bilioni 30. Ni kwamba kuna fununu kwamba wenda Lostam akainunua Yanga kwa bilioni 30. Mchakato wakamilika, ujenzi wa uwanja, mabwawa na hosteli. Ni kwamba mpaka sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeshajengwa kama uwanja, mabwawa na hosteli. Mzamiru atoa zawadi ya mabao kwa manaye. Mke wa Kalions adatishwa na mashabiki wa Yanga. Ni kwamba mke wa mchezaji Kalions, mchezaji wa Yanga huyu, basi mke wake ameweza kukubali sana mashabiki wa Yanga. Sabalozi ni Ketea wazichapa Arsenal. Ni kwamba wachezaji hawa ameweza kuzichapa live pale Arsenal. Hasa kwa leo tunaishia hapo, na kuomba usahau kusubscribe, kulike, comment, pia kushare na kutana notification. Asante na karibu tena.